Shule ya Popatlal Secondary School Tanga inaotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa masomo ya arts, PCM, PCB, CBG, EGM, HGK, HKL, EKA pamoja na preform 5 kuanzia tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2018. Wanapokea wahamiaji kuanzia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Boarding kwa wasichana na wavulana. Mazingira ni mazuri kwa kusomea. Shule ipo Tanga, karibu na hospitali ya rufaa Bombo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0784 900 002 na 0652 443 406.